Kwa majina naitwa Victor Otieno Owiti. Natoka Kisumu but na study kule Eldoret. Mimi ni mwanafunzi Eldoret Moi University. Nilikuwa na bet Mozzart na sijawahi win pesa kubwa. Hii shindano ya Omoka nilijulia pale YouTube. Nilikuwa kwa ziara zangu YouTube kuona ilikuwa naona replay ya Liverpool. Nilikuwa naona replay sasa nikifika pale ads ikakuja hapo. Then sasa ni siku skip sasa nikaangalia nikapata kuna ile shindano nikasema why not, wacha nijaribu, maybe naweza kuwa mshindi. Nikajaribu tu and then ndio nimebahatikia. So kuna hiyo siku niliweka bet, a normal bet tu, nikaenda shughuli zangu kwa pale home. Then Johnny nikapigiwa simu, mimi ni mshindi, nime the highest odd mate, the highest odd your day, nikawin 2980 odds, nikaniletea around 130k. Nilifurahi sana. But nilifanya fry zaidi nilipoambiwa mimi ni mshindi wa gari. Nilifurahi sana na nashukuru Mozzart. Sikuwa na plans za kununua gari anytime soon, mimi ni mwanafunzi. So nimefurahi sana. Kwa sasa sina driving license but nitaenroll driving school 1 month nipate license then nifanye gari kwa taxi. Nimefurahi sana na encourage mjoin Mozzart. Mozzart deal ni ukweli, Mozzart inalipa, Mozzart inajenga. Asanteni sana. Omoka na Moti daily. Hit the highest odds. Omoka na Moti plus how. Kuwa mshindi. Mozzart bet.